madamu wangu shato wakashika sei pamuja kukai ino zi 28,000 madamu wangu kutu mwazi nini jangu zaiwewe cheti na mdara wangu ufichi mdara kato zitata zake kuya ni poja hii mdara wangu wana whatsappu kasa kandu mimi jaka mbutaro nye asa kate mtu kusio na wapa mtasi asa mbona yangu wa wafu yu asa kuya yangu wa buwepo ish On this year.